Jamani, mimi ninachotaka tu kuelezea na kukumbushana ni kwamba pamoja na kwamba tunaomba toka sehemu za jirani, lakini haitakiwi sisi tuache kupambana. Yaani pambano la kwanza hivyo vyote vile ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe tuwe mbele. Hata hao kina Trump ambao tunawataka hawawezi wakaja kutusaidia, ingali wanaona sisi tumechili, tumerelax. Hawaoni matokeo yoyote chanya ambayo tunayachukua kuhakikisha kwamba tunawapinga hao watu. Kwa hiyo huo wakati ambao yaani sisi tunataka tuwapige kote kote. Tunawapiga huku, tunawapiga huku, tunawapiga huku, tunawapiga katafunua. Wanakuja kuishtuka wameshabiriguliwa. Tunawasukuma, tunawapiga huku, tunawapiga huku. Tutawanyosha tu, watakubali. Kwa sababu tena kama kipindi ambacho sasa hivi ni cha kuwaonyesha matukio ni kipindi hiki. Kwa sababu hiki kipindi na wenyewe wanajawa hofu. Wanapojawa hofu na sisi tunapiga sasa kwenye mshono, tunapiga kwenye utrosi. Piga kwenye utrosi. Na shangali mtu lipo huko kijijini, lipo huko mjini limetulia, limezagaa tu kama mbwa ambaye hana sehemu ya kula. Pambana. Mimi kila nikikutana na kijana nawaambia pambana. Wewe ni mwanaume, unaanza kusema sijui akina nani, subiria waongee. Wanaongea kina nani? Wewe ni mwanaume. Pambana, pambana. Ionyeshe nchi yako. Wewe ndio Nyerere wa sasa hivi. Pambana. Hakuna muda wa kukaa, hakuna muda wa kulala. Na kama muda huu vijana tuliopo Tanzania, yani ni kuorganize, kufanya vitu vya maana kabisa. Ipuko kila sehemu tu wanyoshe kabisa hao madikteta. Hata na wale ambao wanajifanya kama wenyewe ni mamaster wakae na hofu. Yaani watakao kuwashitua. Haupo muda wa kupoa sasa hivi. Mimi jamani, ya kwangu ndo hayo tu. Naomba niongee kwa muda mchache na niwache wengine. Asante. Asante sana. Inanishangaza mtu anapanda hapa juu na ajui kwamba nitakuwa community. So kidogo yeye anatafakarisha kama sio kaka Nuru samani, kaka Nurvazi, wapo hapo chini watu wana comment wanasema kwamba siji Malcolm anaomba kuunganishwa, kwamba yeye nahisi amefungua live kwa hiyo anahitaji kuunganisha na hii hapa. Sasa siji huwa inakuagaje? Sasa anaunganishwaje? Nitakuwa apate mtu ambaye yuko kule kama nilivyokuwa nafanyaga mimi kwa Sama. Alitakiwa awe na simu mbili, alafu moja aunge hapa, nyingine abaki kule, awe kule live na ile aliyojiunga hapa inakuwa inasikika. That's it. Basi wote mnaoleta taarifa za kuhusu Malcolm muelekezeni hivyo, afanye hivyo. Karibu Rais, karibu. Asante bwana Kanuvazi kwa kunipa hii nafasi. Mi kuna kitu tu hapa nilikuwa nataka niongezee. Trump ana app yake inaitwa Truth. Kwa wale watu ambao wanajua Truth, anaweza kadownload ile app. Kama kumtagi, wakimtagi kule na hisi itakuwa ni easy zaidi yeye kufanyaje? Kupata information yoyote. Ni hilo tu. Okay. Inaitwaje hiyo app? Truth, ile ya Truth. True. Ngoja naweza nikaandika. Inaitwa Truth. Nimeandika hapo chini kwenye comment. Iko Play Store? Yeah, Play Store, App Store, kote zipo inapatikana. Ukiona tweet nyingi za Trump zinatokea kule. Kwa hiyo waga watu wana screenshot na tweet zake zote anakuaga anaziandikia kule. Yeah. Awesome. Fantastic. Shukrani sana. Hilo tu. Poa. Benson karibu. Benson. Naam. Mwanangu, muda wote nakuita hivyo. Niambie ndugu, karibu. Mimi unafikiri tuhamasishane kwanza sisi vijana. Yani jambo la msingi sana lianzie kwetu sisi vijana, yani kama ma conference hivi, kupeana taarifa, application kama hizi ambazo tunaweza tukazitumia kwa kufanya mambo ambayo yanaweza yakaamsha vijana zaidi wakajua nini wanachopaswa kukifanya. Okay, sawa. Nafikiri hivyo ndio tutakuwa tutasaidia kwa kiwango kikubwa. Tunashukuru sana. Asante sana kaka Norovazi. Kwanza nashukuru sana kupata nafasi hii hapa leo. Mara nyingi tumekuwa tukifuatilia na kuanzia leo asubuhi nimeamka na taarifa za furaha sana. Moyo wangu umekuwa na raha kubwa kwa yale ambayo nimeyaona yametokea kule Venezuela, na ningependa tu nizungumze machache kuhusiana na haya ili yatutie moyo na kutuongezea hari kwamba safari yetu ina matokeo. Kadizo. Yes, Sam. Ndio Sam. Na kusindikiza kidogo afu endelee. Atoke. Muuaji amezidi ki Venezuela. Kiza lilizidi kutuua. El pueblo. Atoke muuaji. Mtoe. Unaona? Wazo Venezuela, endelee. Mbona kama mtaja Muliro? Mimi nimesikia mpaka Mapwele mzee. Nimesikia Mapwele, Muliro. Muliro. Yeah.
wameonyeshwa mawakili wakina Kibatala siki kina nani wanacheza makombolero kwa Maduro. Yani mkiona Watanzania wanacheza ngoma inakuja hapa, yani nje tulikuwa tumeshapeleka barua Amnesty watachochea. Bana twendeni pale, twendeni, piga nondo kijana. Asante sana kaka Sama. Kwa kweli niunganishe hapo unachokisema kaka Sama, ndo kitu ambacho kimekuwa kinipa furaha mimi tangu asubuhi leo, kwamba nimeiona furaha tutakayokuwa nayo Tanzania pale ambapo utawala dhalimu utapata haki yake, kwa sababu Venezuela ni mfano halisi ya namna ambavyo watu wengi wamenyimwa haki, watu wengi wamekandamizwa, watu wengi hawaridhishwi na kinachoendelea, whether wanasema au hawasemi. Ukiangalia Venezuela, wao walisimama kutoka na kusema, japo sio wote, kuna wengine ambao walibaki wakawa wanakaa kimya, lakini haimaanishi kwamba watu hawateseki, kila mtu aridhiki na hali ambayo inaendelea. Sasa kilichotokea leo Venezuela, sisi ni kama unabii kwetu, na kuna siku na sisi Tanzania tutatoka kila mmoja barabarani. Hii itakuwa ni mara 10 au mara 100 ya siku ya uhuru ulivyopatikana wa Tanganyika. Yani tunaenda kurenew ule uhuru wetu tena. Watu watatoka barabarani kila mahali, nchi nzima zitasikika story ambazo hatukuwahi kuzisikia tena. Nilikuwa najaribu kufuatilia historia. Kwenye historia ya kuanzia ulimwengu umekuwepo, utakutana na aina mbili za watu. Moja ya watu ambao waliwahi kusemea haki na kutetea haki na kusimamia haki. Aina ya pili ni ya wakandamizaji wa haki. Yani na Mungu ameliweka hilo wazi, ni moja ya mambo ambayo Mungu hajataka kuyaficha. Utaposoma kwenye vitabu vya dini, utakaposoma kwenye historia za maeneo mbalimbali, yani hutakosa kukuta stori za hao watu wawili, mpambania haki na mnyima haki, na mara zote. Na nazungumza hii kwa sauti hili, wale machawa ambao wamepewa vibarua vya kuzunguka kwenye live, kuzunguka sijui kwenye mitandao ya watu, kuripoti, kutuma message, sijui kukomenti, sijui kufanyaje, ili wajue mwisho wao. Yani lazima tuambiane mapema, kila mtu ajue mwisho wake. Yani leo harakati hizi tunaendelea nazo, si kwamba hatuogopi, sio kwamba sijui nini, lakini mwisho tunaouona ni mzuri zaidi. Kwa hiyo kila mtu amechagua upande wake, kila mtu anajenga historia yake, kwamba hasara tunayoipata, maumivu tunayoyapata. Kadiza. Yes. Kabla hujaendelea bwana wewe. Kumbe mshikaji wa Venezuela aliongea kashfa. Aliongea kashfa. Angalia post ambayo amepost Donald Trump. Ni Donald Trump amepost, angalia. Huyu jamaa anasema sasa asiye kitu ambacho anazungumza jamaa, anaomba Trump, come for me, I'm waiting for you here in Marathon, don't take too long and arrive. Hapo anamuita Trump coward. Angalia Trump jinsi alivyomjibu. Hiyo amepost Trump hiyo. Udadadeki. Huyo ndo Trump sasa anaangalia, just watching. Macho ya igo hayo baba, na kucha ziko zimenolewa. Baada ya dakika kadhaa, cheki kitu anadondosha hapo chini. Asante. Hiyo sio movie. Hiyo sio movie babu. Yani sasa tuitafsiri hivi, hakuna nywinywi wala nywinywinywi. Sasa nywinywi ikaja na nywinywi ikashuka. Mara nyingine mshikaji anamwambia okay, unaona amemuita coward, akamwambia okay, come for me, akamwangalia na macho yake akasema okay. Baba unapokuja ndivyo ninavyokupokea. Nywinywi itoke wapi? Atapata wapi nywinywi? Alafu sasa nywinywi na nywinywi kapigwa nayo. Walipofurahisha sisi walikuwa wamemshikilia raia wa Marekani, waliposikia ndio kuna Delta Force. Walijua kila mtu anaweza wakambaganza. Nasikia yule walishamwachia kabla. Yani ni kwamba baada ya kujua tu ni raia wa Marekani tu wakamwachiaga. Kwanza ile ngoma aliyowashtua ni Malisa. Yani mimi mpaka nikasema brother Malisa, ungekausha kwanza kidogo watu wachambe hadharani. Yani ile kaka Malisa ile alivyowashtua kwenye posti yake, ndo tap watu kukimbizana, mara kupelekana mahakamani, wameandika charge sheet yenyewe. Yani complainant ndo huyo na defendant ndo huyo. Yani tafra
ghafla ni jamaa hata Kiingereza hawajui. Yani ukisoma ile kitu ukiangalia ile ruling unasema kwanza wameliaibisha taifa. Kwa hata sheria hawazijui. Yani international laws, yani ni kama vile sijui. Ndio maana tunataka hii serikali iondoke. Kwa sababu gani kaka Nuruvazi? Imeifanya taaluma, imefanya utaalamu. Kila mtu ameuweka utaalamu kwenye makalio kama mbwa anavyofichaga mkia. Yani watu wana elimu zao, watu wana uwezo wao mkubwa, lakini mfumo unakufanya wewe ambaye umesoma kwenye upande wa afya, yani afya hiyo tasnia yako idharaulike, walimu wadharaulike, sijui watu wa fedha wadharaulike, wanasheria wadharaulike, mainjinia wadharaulike. Yani imemfanya kila mtu aonekane kuwa ni hovyo. Ukikaa ukamwangalia kaka huyo jamaa Girishoni anakaa anawaambia waandishi wa habari eti hakuna hivi, kuna mtu anajua waandishi wa habari kama mimi. Yani amefanya, yani wako pale na wanamwambia kwamba tumenyimwa uhuru, kama tungepewa tungeweza kuripoti kama CNN. Kwa amefanya taifa zima tuonekane kuwa wajinga, tunadharaulika. Tukikaa kimya tutaonekana kuwa watu waovyo sana. Kila mtu amefanywa kuwa kibaraka, sio viongozi wa dini, sio sijui viongozi gani. Yani watu wachache sana wamebaki kuwa na msimamo wao. Kwa hiyo hii ngoma mzee, hii ngoma istulie. Yani tuko mahali pazuri. Tanzania mpya imeshazaliwa na kila mtu achague upande. Kila aliyechagua upande ajue kwamba historia itamkumbuka. Na jamani, unajua teknolojia bana huwa inatunza kumbukumbu. Polepole alisema tunatunza hizi kumbukumbu. Kuna watu. Ipo siku isiyokuwa na jina. Tutaorozesha majina yote. Na kila mmoja atapata haki yake. Tanzania ni nchi ya pekee. Haifanani na nchi nyingine yoyote. Ingekuwa sio ya pekee wasingekuwa wanaingangania. Rasilimali zetu zinaliwa, maisha yetu tumenyang'anywa, hatuioni kesho yetu. Yani hakuna auoni future ndani ya taifa lako. Leo watu wasingekuwa wanakimbia. Yani leo watu singekuwa wanatoka eti unaenda kwenye nchi nyingine, unaenda kukaa huko. Why? Tungekuwa tunakuja kutembea tu alafu unarudi unakaa zako nyumbani unapiga kazi. Unajua kuna madini, unajua kuna maji ya kutosha. Yani Tanzania ni uchaguo unataka kufanya nini. Sio kama Misri eti au Israeli wanakuwa wana kitu kimoja tu. Yani sisi unachagua. Sawa? Ni nchi gani utaenda uende eti uchague eti aidha niwe mvuvi au niwe mkulima au niwe mchimba madini au niwe sijui pota wa kupandisha watu milimani, au basi niamue tu kwenda kuwa tour guide, au niamue. Yani ni nchi ambayo ni kama buffet yenye kila kitu, ni wewe uchague uwe nani. Alafu leo ndio tunaishi maisha ya umaskini, watu hawana dawa, walimu wanafundisha, wale jamaa wanateseka hujapata kuona. Ndio maana wakipewa michongo ya kwenda kuiba kura na kutiki kura zile, wanaona kama ndo kazi ya maana sana. Sijui kaka nani Nuruvazi kama mwahi kuona walimu wanapoenda kusaisha mitihani, wale jamaa wanateseka mbaya kabisa. A noble professional ambayo ilikuwa inaogopwa, mwalimu anaheshimika, mwalimu anaonekana kuwa mtu wa maana, lakini leo anatembea mtaani hakuna mtu anajali. Madaktari, watu wamekuja kudharaulika. Yani watu ambao walikuwa ni professional ambayo sisi tutakiwa sasa hivi tu tunatoa watu tunapeleka kwenye nchi nyingine, wanaenda kufanya kazi huko. Angalia Watanzania wanaenda kushiriki Olympic huko. Leo hii hawawezi kuja kushiriki nyumbani. Ni Watanzania wanaenda kuzipa heshima nchi nyingine. Sisi tunabaki na ujinga tuna watu unaenda kumpeleka sijui Baba Levo anaenda kufanya nini bana? Matondogoso. Wewe mdogo. Mtu ambaye exposure yake ile wale wanaopeleka wanaosafisha makontena ndo wamempeleka Dubai. Kaandika barua ndefu kweli kwa Trump, Munalavu, hapo kamweka pale polepole, kawaweka watu kibao ambia njoo tusaidie Trump. Bonge yule binti anaipenda nchi yake. Sisi tupelekeni, yani tutagi. Umesema nani ameandika? Yule Munalavu ameandika barua nzuri sana ya kwenda kwa Trump ya Kiingereza, alafu ndefu, kamweka polepole pale Tundu Lissu na yule kijana, kwamba tunahitaji msaada. Hawa watu wote tunavyoongea hivi wako ndani wametekwa. Yani barua yule binti anaipenda nchi yake. Yani katika watu maarufu ambao wamesimama na nchi, Munalavu amesimama na nchi. Yani yuko vizuri. Anajielewa. Mimi nakwambia hivi. Yani anatumia umaarufu wake vizuri. Nimetoka kuangalia saizi Venezuela mtaani. Achana na hiyo mtaani. Watu walivyo na furaha, utazani wameambiwa kwamba pepo imedondoka pale. Sasa ndio hapa mjifunze kitu kimoja wa Tanzania, kwamba tunaopiga kelele ni wachache sana, lakini siku ya neema ya kushangilia watatoka wengi, wale waoga wote. Sisi tunaopiga kelele hapa ni wachache kweli, tunawatetea wale mamilioni 60 walioko nyuma. Kwa hiyo tusikate tamaa. Hata haya
live mengine yanayotutukana, tusikate tamaa, ni kupatanisha tu, twende moja kwa moja. Tuko vizuri, tunashinda. Hii ni neema imekuja kwa kweli, ni kitu kimoja. Hii ya kumnyofoa mmoja mmoja, hii jamani, tuiombeeni, tuipigieni dua. Mimi leo live yangu nilipiga dua, piga dua ya kufa mtu Mkristo na Muislamu, nikamleta yule shehe anayepigaga yale mazindiko, yule anayefunguaga live, yule Kabusi, piga ya kufa mtu pale, na Marcos naye akatandika. Nakwambia hii twendeni nayo saizi. Yani hawa watu wanatoka, yani tujipeni ushindi hapa. Mmeziona live zao leo, utazani wana msiba, wanashindwa wafurukutie wapi. Maana ukijiuliza Maduro kweka wako nje. Hawana hamu. Sole, nimekuingilia. Endelea. Aila leo kaka, sawa bwana, ni furaha wote tunayo hiyo babu. Na mimi basi nimalizeni niwape nafasi na watu wengine. Mimi leo nimefurahi sana. Brother ujui, brother kuna siku tunaenda kucheza makombolero pale Bongo bwana. Dadeki nitafurahi sana. Mimi Samia akiteketea. Brother, aya. Alafu tunaingiza kwenye historia. Historia kama tunavyosoma historia ya mkoloni. Tunasoma na historia ya Samia, Mafwele, Abduli na watu wake. Tunawasoma na machawa. Unasikia Kadizo? Kila mtu atafikiwa kwa wakati wake. Na machawa ndani. Na hawana hela, wanapewa buku 5 Sasa mimi nawaza, ngoja ngwambie, mimi nawaza. Okay. Venezuela na intelligence yao ilivyo vizuri. Maana tusidanganyane, Venezuela wanajeshi kali kushinda. Wale jamaa wana uwezo. Kama yule amebebwa ndani ya dakika 126. Unanielewa? Dakika 126 zimetosha tu kumnyakua jamaa mwenye jeshi ambalo liko vizuri. Tanzania ambaye tuna silaha zetu ziko Kariakoo, bunduki iko wapi? Hapo najua tu anacheka hapa, anacheka kimoja. Bunduki iko sio nani, sio kwa nani, kwa Msogole. Umejua formation ikafanyaje? Kapeleka jeshi Panama, akaliweka jeshi kabisa Panama, akaenda Colombia, akaweka jeshi. Kuna kanchi kengine pale Puerto Rico, akaweka jeshi. Alafu akaenda na kanchi kengine Tovulu, akaweka kambi. Alipopiga kambi ndo akalituma lile litondogoso liingie pale. Umeona? Ile tondogoso ilifika ikanyofoa faster. Umeona? Wameandika. Kaka Sama, umemsikia yule jamaa aliyetoa report? Mbona kama kweli ndege linafanana na tondogoso? Bana linafanana. Sasa kuna jamaa ametoa ripoti ile baada tu ya Trump kuongea. Aliyefuata akashika maiki baada yake akasema hivi, pamoja na mashambulizi kadhaa ambayo yalijitokeza, vibinti vidogo vinabidi vijiuze mitaani. Wapinzani wanauliwa. Mnakumbuka mwaka jana mpinzani alipigwa risasi. Yule mpinzani yule mzee anaitwa nani? Walimuua. Huyo Maduro. Acheni kipindi cha Maduro. Kilikuwa kuna kipindi cha Hugo Chavez. Hugo Chavez alitesa kweli. Kipindi cha Hugo Chavez. Nadhani mnakumbuka. Sema Hugo Chavez alikaa madarakani kwa sababu alikuwa anapewa nguvu na Fidel Castro. Kwa sababu Fidel Castro ana silaha kali ambayo inaweza ikaipiga New York ikateketea. Ndio maana walikuwa wanashindwa kumpiga Hugo, kwa sababu Hugo alikuwa rafiki wa Fidel. Fidel alivyokufa tayari pale Venezuela imepoteza mvuto. Umenielewa? Kwa hiyo Maduro aliachiwa kama udikteta yule Maduro. Kwa hiyo Maduro apendwi na raia jamani. Mmeona sherehe, mmeliona vibe linalofanyika leo. Mpaka saizi ukigugo tu kwenye TikTok kwamba Venezuela live, watu wanapiga charanga mpaka saizi. Angalieni pale kwenye page ya Mage ya Maria Sarungi. Kuna watu utadhani sisimizi saizi pale Caracas, siji pale mji mkuu. Nendeni muangalie. Uone watu walivyofurahi. Kwa nini wanafurahi? Na sisi wa huku sisi viongozi wetu wanaenda kuchukua mafuta ya nini? Mafuta wataingia mkataba. Trump tumpongeze, twendeni kwenye peji yake kila siku tu comment, tumwambie Trump sisi ndio tuna msiba mkubwa kuliko Maduro. Nendeni mwenyewe mnaojua kuandika masentesi mazuri ya Kiingereza, andikeni Trump sisi tuna msiba mkubwa kuliko Maduro. Kila siku piga kwa mke wake, piga huku kila siku ya Mungu message 500 kwa Trump. Atatutazama na kuzingatia tuna barua yetu alipeleka kipindi kile Abiri. Atatutazama. Jamani, saizi tung'ang'aneni hilo. Kama Tanzania wamesikia tu Maduro huko wakamwachia raia, jamani, hawa watu watalegea. Na hivi sisi hatuna jeshi linaloweka mabomu Sumbawanga, mizinga inakaa Arusha. Yani hapo ndio tutapigwa Delta Force tukichasi sisi. Sikieni charanga hiyo. Angalieni charanga hiyo. Alafu angalieni watoto walio wazuri. Leo wamekuwa huru. Check, angalia. Eti utaniambia hawa wote eti
Kudadadeki. Sasa na sisi tutafanya hiyo sherehe. Oya, sama Suni tunafanya hiyo sherehe. Hii ni nchi nzima mzee imeinuka. Suni. Nakwambia hivi ukienda kwa hata vinanda jamani, vinanda sisi tutafanya sherehe. Ngoja tuwaonyeshe hii nyomi hawa watu. Angalieni. Kasema kwa nini wamefanya hivyo? Ku comment. Tunakwenda kwenye Guterres yule wa Umoja wa Mataifa kuna comment kwa sababu Trump akishaiona na ile kesi kule itatuletea nguvu na sisi tuweke huko kwenye ana Instagram huko. Twende tupushi, twende huko download X, tuwekeni nguvu saizi. Hawa watu hawa at least kama hata hivi sasa hivi unaona huyo kijana wetu ameachiwa huyo Kweka kwa sababu ya Delta Force. Delta Force hata wakina Mkunda hawa watakojoa. Achaneni na Delta Force nyie. Mmewaona wajomba? Kitu kilikuwa kinaning'inia hivi, kina propela kama 7 za kutosha. Watu wakaingia kwenye jengo faster, wakanyakua mtu na mke wake. Kudadadeke. Hamna nini. Alafu Trump kaenda kumficha nchi isiyojulikana. Angalieni kitu hicho. Cheki propela hizo. Kama namuona Mkunda na Mafwele. Kama namuona hapo, namuona Abduli anaponyofolewa na Samia. Cheki. Tunanyofoa hapo baba, ubungo tunaitafuta hapo Ikulu. Unaona vitu hivi? Haya ni maombi tunayoomba. Na sisi tunaopiga kelele tunaambiwa mpaka wengine wengine tunaambiwa kwamba tutakuja kuuliwa, wengine wanatufungulia live kutuchamba. Mimi siachi misimamo yangu hata siku moja, nitapiga nondo kila siku. Misimamo yangu siwezi kubadilika. Mtu anayekuja na comment ambayo inaonekana kabisa sio mwenzetu, mimi nitajua. Mtu anayepanda juu hapo unamjua sio mwenzetu, tutajua. Tutaacha hata watu wanaokuja sijui wewe uko nje bana, mngekuwa mnajua mimi niko kwenye hatari, tena niko kwenye hatari kweli kweli. Mengine tunaacha kuambia ili kutokujenga taharuki, lakini niko kwenye hatari. Yani kwamba nitaepusha kifo, hiyo nitadanganya. Sema kifo cha risasi hakitanipata, lakini kifo cha aina nyingine kwa hapa nilipo ndakipata. Wakijua tu address yangu wamemaliza biashara, kwa sababu watajua anakulaga wapi, anapendelea kikefu gani, au anapanda wapi, au anaingiaga wapi. Kwa sababu wanaonifuatilia sio weusi, ni weupe, watapewa hela, mimi sitawajua. Kwa hiyo wote tuko kwenye janga la kufanana. Kwa hiyo usiseme kwamba eti mimi kwa sababu niko nyumbani, hapana. Kwani hata yule kijana wa Marekani aliyetoa bastora kwa yule balozi wa Marekani, sina yenyewe ni janga lile, wangemkuta ana cha moto yule, wale jamaa wangemzuru Kwa hiyo hii kitu tunapambana wote, tulioko nje na tulioko ndani, wote tunapambana. Tukianza kuwa tunachambwa, tunasemwa vibaya, sio mbaya. Kwa mfano mimi nimezoea, nina page nimefunguliwa kabisa, unajua eti Sama Zero Brain, sui Sama nini, alafu nachorwa kabisa, nimewekewa sketi na kata kiuno, nimewekewa lipstick. Kwangu mimi hizo ni changamoto na umaarufu, kwa sababu unapokuwa sio maarufu huwezi kupakwa lipstick. Huwezi na huwezi kupata followers kwamba utaongea nini. Lazima sisi tunaopambana tuwe wabaya kwa watu ambao tunawaumiza mioyo yao. Ndio maana tunapopanda tunapigwa nondo, unaona tu hapo unalipotiwa kwa sababu unamuumiza. Na sasa tumepata hii Maduro kuifanyieni kazi. Ni baraka imeletwa na Mungu kwamba madikteta wote nchini watoke. Kumbukeni hata Europe ilipokuwa ina udikteta upande wa Ulaya Mashariki, walipambana wazungu wakautoa udikteta Ulaya Mashariki. Sisi ambao tulikuwa tunaona kwa maono ya karibu, tulizani wanafanya vibaya kuibomoa Urusi na kuibomoa Yugoslavia. Tuliona kwamba hii ni mbaya. Sasa hizi ndio naiona uzuri wake. Wazungu walivyoibomoa Yugoslavia, angalia nchi zilizojitokeza pale. Angalia watu wameenda kuomba ukimbizi saizi. Watu wanakwenda Croatia iliyokuwa kwenye Yugoslavia. Watu wanaomba ukimbizi Serbia, Czech Republic, Slovenia. Saizi vinchi vizuri kabisa vinaishi vizuri kwa furaha. Muulize mtu alivyokuwa kwenye kwenye Yugoslavia kama walikuwa wanaenjoy. Maana Slobodan Milosevic alikuwa ni zaidi ya Samia. Mnaomjua Milosevic alivyopigana kipindi kile, alipigwa mpaka walimburuza barabarani. Leo unaona Czech wanajitawala vizuri tu. Unawaona Croatia inaishi vizuri, watu paka ukimbizi Serbia wapi. Ulaya wameuondoa huo upumbavu. Ingawa Urusi na wenyewe wameibomoa, imebaki ndogo. Wametoka kina Georgia nini, vinchi vingi Chechnya, ingawa haviko vizuri kama Yugoslavia. Hivyo vinchi vya Belarusi nini, kwa sababu bado vinauendekeza Urusi. Umeona? Lakini watu hawajui hilo. Watu hawawezi kujua hilo. Nini? Dunia inataka basi tuishi maisha ya kufanana. Kwa nini wenzetu wanaishi wanapewa hela za bure? Kwa nini wenzetu wanaishi wanahudumiwa wakiwa wazee? Kwa nini sisi tunakaa maisha ya kijinga kabisa? Baba yako anazeeka anaziba mabeseni. Mama yako anazeeka
anazeeka anatembeza matango barabarani mpaka anazeeka. Mama yako ana miaka 70 lakini ana vijimbi kama Ronaldo. Sasa hebu fikiria, unaishi wewe mtoto, na wewe unakuja unalisi kazi ya baba ya kuziba beseni, mama unalisi kazi ya matango. Lakini Ulaya ukifikisha miaka 70 unatunzwa, unaletewa msosi pale, unaishi kwa furaha tu Ulaya. Hebu fikiria. Ndio maana haya madikteta watolewe tu, wala tusije na propaganda eti kwamba mtu anataka madini. Trump hataki madini. Trump ana utajiri tangu babu yake, nendeni msome historia. Anataka mtu muishi vizuri. Watu tu ni mapropaganda eti madini tunaweka sisi wenyewe mamikataba. Sasa kwa mfano huyo Mchina aliyeingia mkataba wa Tazara miaka 30, mnaweza kutuambia kwamba ni mabeberu haya? Aliyeandika mkataba ni beberu? Haya, hivyo hizo bandari mlivompa mtu miaka 30 ni beberu limeandika? Eti wakianza kuja wazungu mabeberu, wakati mabeberu ni kina Mwigulu Nchemba. Mabeberu hayo ndio mabeberu ya kwanza. Mtu una miaka 5 tu kwenye ubunge, bilionea. Hayo ndio mabeberu. Tupambaneni tuwatoe. Tumuombeni Trump jamani. Hii mpaka miezi 6 ili helikopta liwe limefika. Na waambieni wa Tanzania, tupalangane hii miezi 6 helikopta hilo liwe limefika. Tumtoe huyu mtu, na tunamtoa. Huu pepo umeshaangukia, na Trump kasema nitafanya operation ya kila nchi zilizo system kama ya Maduro. Nendeni kwa Maulidi wa Kitenge msome ile iliyoandikwa, mtapata picha. Trump kasema wenye system kama ya Maduro atahakikisha dunia nzima ameuadhibiti. Sasa tuongezeeni chachu. Hii serikali ya kitaifa tuikataeni, ni kwamba CCM itoke kabisa kama alivyotolewa Maduro. Umemsikia Trump alivyosema? Amesema hivi, sasa naitawala Venezuela, nitaipa serikali ya mpito. Kudadade. Trump anajeuri. Ameongea leo, Venezuela iko chini yangu, ninataka niidhibitiwe na serikali ya mpito. Kudadadeki. Ameongea sasa hivi tunavyoongea, ametoka kuongea. Hivi Venezuela tunavyoongea ni jimbo la Marekani. Hivi tunavyoongea. Unaona sasa wanapofanya. Sasa Tanzania tuna ubavu wa kumfikia Maduro kwa silaha. Nyie tuna ubavu wa kumfikia Venezuela kwa silaha. Maana yule ni dikteta ambaye amerisi mikoba ya Hugo Chavez. Kwa hiyo lazima amejizatiti silaha. Na Hugo Chavez ni mwanafunzi wa Fidel Castro, Fidel Masha. Kwa hiyo hatuwezi kuwafikia silaha wale. Sasa hebu jiulize, Trump kaenda Venezuela kuchomoa mtu. Sasa sisi Bongo tunaoshindwa kudhibiti raia zetu wanauliwa 10,000, si tunakuja kunyofoa, yani tunakuja kuwavuta hawa. Jamani, hapa mimi namaliza. Cha msingi kuanzia leo tunapanga mikakati, lakini komenti kwa Trump tuzipeni kipaumbele. Narudia, komenti kwa Trump tuzipeni kipaumbele. Mnaojua kunyoosha sentensi, nyoosheni kabisa. Trump sisi tuna msiba zaidi ya Maduro. Tena hizo ndio mwe mnaandika, alafu mnasindikiza na zile picha za ubongo uliotobolewa, zile picha za yule mama aliyepigwa na mimba. Sindikiza zile, hata kama unazo za kutosha. Zile za satellite, mtu anakanyagwa kwenye gari, maiti zinakanyagwa. Sindikiza yale mapicha, piga picha za kutosha Trump mpaka alie. Ukiona Trump zimejaa, peleka kwa mtoto wake. Ukiona, peleka kwa mke wake. Kuna mtoto wa Trump anasikilizwa, huyo aliamua kumleta Ronaldo, anasikilizwa. Mtoto alilia, tunamtaka Ronaldo kaingia Ikulu. Peleka huyo kwa mtoto wake, tumsindikize. Mwambie baba yako, na si anasikiliza. Toto lake analipenda hilo na linasikilizwa. Pelekeni yale mapicha ya ubongo kwa mtoto wake na mke wake, tupa kule. Hizi ni mbinu, peleka kule. Msachi humu, hata mkimuona mdogo wake Trump mwingine wana uhusiano, yani muisachi familia yake. Mkiona kuna mdogo wake, sukuma picha, mpaka blaza. Ebu wafanyie jambo hawa. Ngoma haifiki mwezi wa 6 na sisi tunacheza macharanga. Ebu Nuru tuonyeshe kidogo hilo charanga, alafu nimalize hii mada. Angalieni furaha walionayo. Ebu ivuteni picha. Mbona kama ivutea tena? Watu wanapiga bongera dada. Inaenda wapi? Tutapiga makombolero sisi tutapiga makombolero mwanzo mwisho. Na unadhani blaza twa ni kombolero la kutosha kuanzia Magomeni mpaka huko kote. Kombolero la kutosha huko Mwanza, huko miti mirefu wapi. Piga kombolero, tumeshinda. Yani saizi juisi inashuka saizi. Yani nina furaha pita maana maelezo anasema hivi, Trump anasema hivi, nitahakikisha nchi zote zinazokandamiza demokrasi na kuhujumu maisha ya raia nitazidhibiti zote. Kudadadeki. Alafu utatuambia nini Mwigulu? Tokeni sasa mseme
Who are you? Tokeni. Tokeni tuone. Hizo who are you? Kamwambieni Trump sasa who are you, nimeua watu Bukuteni. Jamani, saizi msiogope. Wanawake, makombolero tunaicheza suni makombolero inachezwa. Sema tu DJ naye anachelewesha huko vitu. Mimi natafuta ile charanga, unajua. Mimi natafuta ile charanga. Charanga wapi wewe? Andika tu hapo, andika hata kwenye TikTok tu live utaona vitu vinakuja. Au nenda hata kwenye page ya Maria Sarungi, watu waone nyomi, wawekee nyomi walione hapo. Waone watu walivyo banana. Watu walivyo banana town. Maria Sarungi ile nani ameitoa? Hiyo kwa nini? Ile post yaiona kwa Maria Sarungi. Ipo nadhani kati ya Facebook au Instagram. Hata Recho Dangwa pia ameposti. Kwa Recho Dangwa pia. Jamani, watu wanafuraha. Tujitahidini twende kwa Trump kuposti. Yaani mimi hii kitu najua tunashinda. Yaani saizi wanatetemeka wale kata maandamano, hawana furaha. Maana wakijiuliza jeshi letu silaha zinakaa Sumbawanga, mabomu Arusha. Yaani hapa wanatetemeka, hawana furaha. Kama nawaona kata maandamano, Maduro in the house. Hey, kweka nje, kweka out. Angalieni nyomi hilo. Sio mimi, isogeze kabisa simu hapo. Isogeze, angalieni nyomi. Wa Tanzania angalieni nyie wa kwenye comment, nyie UVCC Mafwere. Comment, angalia Mafwere. Angalia watu mnavokuwa mnawanyima haki. Angalieni, mnaonisikiliza. Wewe Mafwere, angalia. Muliro, mnawanyima watu democracy. Mnaona? Mnaiona democracy ilivyo na nguvu? Nyie kata maandamano mnaofunguaga viraivu vyenu. Cheki kitu kilichomngoa Maduro. Yaani limekaa kama liduduwasha lile litondogoso. Lakini kumbe ndege hii. Unaona hii? Hivyo ndio vitu tunavisa. Jamani, kwa herini. Asante sana Nurvazi. Asante sana. Ile kama ni nini? Sasa ukajima ile ni noma ile. UVCC mchezeni na nyie. Alright, I'm feeling good. Malcolm yuko wapi? Mimi nipo nacheza tu. Wonderful. Kama hujafollow account, naomba follow account, wa follow watu ambao ukipanda hapo juu una follow. Follow, this is your family guys. Follow his account hapo juu. Kuna watu wanasema Malcolm, nani Maria? Wanasema Malcolm zima cute Maria. Kaka Nuvazi umeniita hapo sasa hivi. Jasusi la mbinguni hilo. Kia ngoja kwanza. Ila wajima Jasusi la mbinguni. Samia, nataka ufe hata kesho tu mamangu. Mamangu. Kwenda. Yaani leo hii live jamani, acheni tu. Kabisa na logo anasema mamangu. Shidra shetani. Shidra adui ya msalaba. Alright, Malcolm yuko wapi? Nasikia wanasema Malcolm nani? Wanasema Malcolm sijui amfanya. Sio nataka kusikilizwa wapi? Sijaelewa bado. Mniambieni kama Malcolm anasema anataka kufanyaje, sijaelewa bado. Jamani, mndipeni ushirikiano. Malcolm anasema anatakaje? Unaona message. Mimi naona tu watu wanatuma hizo message nyingi na nimeanza kuziona kuanzia kule kwa kaka Sama kwenye live yake. Sasa sielewi ni mtu anamwakilisha Malcolm au Malcolm mwenyewe yupo hapa, sijajua kwa kweli. Labda ngoja tuangalie huku kwenye invites, labda kama kwenye request labda kama yupo, lakini mimi sijamuona. Anataka watu waende kwake. Sijui kafungua, sielewi, sijui. Alright, tukipata information kamili mtasema. No problem. Naomba tuendelee. User karibu. User, utakuta amelala naye. User, ndio nimeingia hapa. User. Okay, kwaheri mwalimu. Vita ni vita Mura. We Trump. Tuko na amelala au nimeshushwa? Au mimi nimeshushwa nisijui. Wala hujashushwa, tupo hapa wote. Mbona sasa waongei? Mbona wasemi? Labda sio wamelala. Okay, vita ni vita. Ndio tupandishe wengine basi. Kama uongei naona. Jacob. Yeah. Karibu ndugu yangu. Amka kutoka usingizeni. Asante. Mimi nashukuru tunavyoendelea kupiga kelele hivi, kufocus na mambo yetu, nashukuru. Na ingawa turudi nyuma, kuna baadhi ya watu tunaona wamerudi nyuma wengi sana. Lakini kwa sisi ambao bado tunapambana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee kupambana kweli kweli. Bado tuko. Lakini tunavyoona tunavyoona nchi kama hiyo nchi mnayoiongelea hiyo, nadhani wao wamepambana kama tunavyopambana hivi. Na wao wamepitia mambo kama haya. Kwa hiyo na sisi tuendelee kufocus na mambo yetu kama haya.
na jinsi alivyoongelea brother Sama hapo, tuende kwa huyo Trump, tuende, yani inabidi tuende kama alivyosema kwamba tumposti, shamposti kweli, watu ndo watajua kwamba watu hao wako serious. Okay guys, tapuni the screen alafu mshare live kama bro, internet yako mbovu na mambo, tusirudi nyuma hata kidogo, maana kuna baadhi ya wengine mimi nimeona wamerudi nyuma, yani hata sielewi. Jacob, achana mambo ya kurudi nyuma, sasa hivi tumeamka bwana, achana mambo ya kurudi nyuma. Nani unarudia hawaoni matokeo yoyote chanya ambayo tunayachukua kuhakikisha kwamba tunawapinga hao watu. Kwa hiyo huo wakati ambao yani sisi tunataka tuwapige kote, tunawapiga huku, tunawapiga katafunua, wanakuja kuishtuka wameshabiliguliwa, tunawasukuma, tunawapiga huku, tutawanyosha tu, watakubali. Kwa sababu tena kama kipindi ambacho sasa hivi ni cha kuwaonyesha matukio ni kipindi hiki, kwa sababu hiki kipindi na wenyewe wanajawa hofu. Wanapojawa hofu na sisi tunapiga sasa kwenye mshono, tunapiga kwenye utrosi. Na shangali mtu lipo huko kijijini, lipo huko mjini, limetulia, limezagaa tu kama mbwa ambaye hana sehemu ya kula. Pambana. Mimi kile nikikutana na kijana nawaambia pambana. Wewe ni mwanaume, unaanza kusema sijui akina nani, subiria waongee. Wanaongea kina nani? Wewe ni mwanaume. Pambana. Ionyeshe nchi yako, wewe ndio Nyerere wa sasa hivi. Pambana. Hakuna muda wa kukaa, hakuna muda wa kulala. Na kama muda huu vijana tuliopo Tanzania, yani ni kuorganize, kufanya vitu vya maana kabisa. Ipuko kila sehemu, tuwanyoshe kabisa hao madikteta. Hata na wale ambao wanajifanya kama wenyewe ni mamaster wakae na hofu. Yani watakao kuwashitua. Haupo muda wa kupoa sasa hivi. Mimi jamani, ya kwangu ndo hayo tu. Naomba niongee kwa muda mchache na niwache wengine. Asante. Inanishangaza mtu anapanda hapa juu na ajui kwamba nitakuwa community. So kidogo yeye anatafakarisha kama sio ku kaka Nuru samani, kaka Nurvazi, wapo hapo chini watu wana comment anasema kwamba siji Malcolm anaomba kuunganishwa, kwamba yeye nahisi amefungua live, kwa hiyo anahitaji kuunganisha na hii hapa. Sasa siji huwa inakuagaje? Sasa anaunganishaje? Nitakuwa apate mtu ambaye yuko kule kama nilivyokuwa nafanyaga mimi kwa Sama. Alitakiwa awe na simu mbili, alafu moja aunge hapa, nyingine abaki kule, awe kule live, na ile aliyojiunga hapa inakuwa inasikika. That's it. Basi wote mnaoleta taarifa za kuhusu Malcolm muelekezeni hivyo, afanye hivyo. Karibu rais. Rais karibu. Asante bwana Kanuvazi kwa kunipa hii nafasi. Mi kuna kitu tu hapa nilikuwa nataka niongezee. Trump ana app yake inaitwa Truth. Kwa wale watu ambao wanajua Truth, anaweza ka download ile app, kama kumtagi, wakimtagi kule na hisi itakuwa ni easy zaidi yeye kufanyaje kupata information yoyote. Ni hilo tu. Okay. Inaitwaje hiyo app? Truth, ile ya Truth. True. Ngoja naweza nikaandika. Inaitwa Truth. Nimeandika hapo chini kwenye comment. Iko Play Store? Yeah, Play Store, App Store, kote zipo, inapatikana. Ukiona tweet nyingi za Trump zinatokea kule. Kwa hiyo waga watu wana screenshot na tweet zake zote anakuaga anaziandikia kule. Yeah. Awesome. Fantastic. Shukrani sana. Hilo tu. Poa. Benson karibu. Benson. Naam. Mwanangu, muda wote nakuita hivyo. Niambie ndugu, karibu. Unafikiri? Tuhamasishane kwanza sisi. Okay. Vijana. Yani jambo la msingi sana lianzie kwetu sisi vijana, yani kama conference hivi, kupeana taarifa, application kama hizi ambazo tunaweza tukazitumia kwa kufanya mambo ambayo yanaweza yakaamsha vijana zaidi, wakajua nini wanachopaswa kukifanya. Okay, sawa. Nafikiri hivyo ndio tutasaidia kwa kiwango kikubwa. Tunashukuru sana. Wameonyeshwa mawakili wa kina Kibatala, siki kina nani wanacheza makombolero kwa Maduro. Hii yani mkiona Watanzania wanacheza ngoma inakuja hapa, yani nje tulikuwa tumeshapeleka barua, Amnesty watachochea. Twendeni pale twendeni. Piga nondo kijana. Asante sana kaka Sama. Kwa kweli niunganishe hapo unachokisema kaka Sama, ndo kitu ambacho kimekuwa kinipa furaha mimi tangu asubuhi leo, kwamba nimeiona furaha tutakayokuwa
nayo Tanzania, pale ambapo utawala dhalimu utapata haki yake. Kwa sababu Venezuela ni mfano halisi ya namna ambavyo watu wengi wamenyimwa haki, watu wengi wamekandamizwa, watu wengi hawaridhishwi na kinachoendelea, whether wanasema au hawasemi. Ukiangalia Venezuela, wao walisimama kutoka na kusema, japo sio wote, kuna wengine ambao walibaki wakawa wanakaa kimya. Lakini haimaanishi kwamba watu hawateseki, kila mtu aridhiki na hali ambayo inaendelea. Sasa kilichotokea leo Venezuela, sisi ni kama unabii kwetu, na kuna siku na sisi Tanzania tutatoka kila mmoja barabarani. Hii itakuwa ni mara 10 au mara 100 ya siku ya uhuru ulivyopatikana wa Tanganyika. Yani tunaenda kurenew ule uhuru wetu tena. Watu watatoka barabarani kila mahali, nchi nzima zitasikika story ambazo hatukuwahi kuzisikia tena. Niko najaribu kufuatilia historia. Kwenye historia ya kuanzia ulimwengu umekuwepo, utakutana na aina mbili za watu. Moja ya watu ambao waliwahi kusemea haki na kutetea haki na kusimamia haki. Aina ya pili ni ya wakandamizaji wa haki. Yani na Mungu ameliweka hilo wazi, ni moja ya mambo ambayo Mungu hajataka kuyaficha. Utaposoma kwenye vitabu vya dini, utakaposoma kwenye historia za maeneo mbalimbali, yani hutakosa kukuta stori za hawa watu wawili, mpambania haki na mnyima haki. Na mara zote, na nazungumza hii kwa sauti hili, wale machawa ambao wamepewa vibarua vya kuzunguka kwenye live, kuzunguka sijui kwenye mitandao ya watu, kuripoti, kutuma message, sijui kukomenti, sijui kufanyaje, ili wajue mwisho wao. Yani lazima tuambiane mapema, kila mtu ajue mwisho wake. Yani leo harakati hizi tunaendelea nazo, si kwamba hatuogopi, sio kwamba sijui nini, lakini mwisho tunaouona ni mzuri zaidi. Kwa hiyo kila mtu amechagua upande wake, kila mtu anajenga historia yake, kwamba hasara tunayoipata, maumivu tunayoyapata. Kadizo. Yes. Kabla hujaendelea bwana wewe. Kumbe mshikaji wa Venezuela kumbe aliongea kashfa. Aliongea kashfa. Angalia post ambayo amepost Donald Trump. In Donald Trump amepost. Angalia. Huyu jamaa anasema sasa asiwe kitu ambacho anazungumza jamaa, anaambia Trump, come for me, I'm waiting for you here in Marathon, don't take too long and arrive. Hapo anamuita Trump coward. Angalia Trump jinsi alivyomjibu. Hiyo amepost Trump hiyo. Dadadeki. Huyo ndo Trump sasa anaangalia, just watching. Macho ya igo hayo baba, na kucha ziko zimenolewa. Baada ya dakika kadhaa, cheki kitu anadondosha hapo chini. Asante. Hiyo sio movie. Hiyo sio movie babu. Yani sasa tuitafsiri hivi, hakuna nywinywi wala nywinywi. Sasa nywinywi ikaja na nywinywi ikashuka. Mara nyingine mshikaji anamwambia okay, unaona amemwita coward. Akamwambia okay, come for me. Akamwangalia na macho yake akasema okay. Baba, unapokuja ndivyo ninavyokupokea. Nywinywi itoke wapi? Atapata wapi nywinywi? Alafu sasa nywinywi na nywinywi kapigwa nayo. Walipofurahisha sisi walikuwa wamemshikilia raia wa Marekani waliposikia ndio kuna Delta Force. Walijua kila mtu anaweza wakambaganza Nasikia yule walishamwachia kabla. Yaani ni kwamba baada ya kujua tu ni raia wa Marekani tu wakamwachiaga. Kwanza ile ngoma aliyowashtua ni Malisa. Yaani mimi mpaka nikasema brother Malisa, ungekausha kwanza kidogo watu wachambe hadharani. Yaani ile kaka Malisa ile alivyowashtua kwenye posti yake, ndo tap watu kukimbizana, mara kupelekana mahakamani, wameandika charge sheet yenyewe. Yaani complainant ndo huyo na defendant ndo huyo. Yaani tafrani jamaa hata Kiingereza hawajui. Yaani ukisoma ile kitu ukiangalia ile ruling unasema kwanza wameleibisha taifa. Hata sheria hawazijui. Yaani international laws, yaani ni kama vile sijui. Ndio maana tunataka hii serikali iondoke. Kwa sababu gani kaka Nuruvazi? Imeifanya taaluma, imefanya utaalamu. Kila mtu ameuweka utaalamu kwenye makalio kama mbwa anavyofichaga mkia. Yaani watu wana elimu zao, watu wana uwezo wao mkubwa,
lakini mfumo unakufanya wewe ambaye umesoma kwenye upande wa afya, yani afya hiyo tasnia yako idharaulike, walimu wadharaulike, sijui watu wa fedha wadharaulike, wanasheria wadharaulike, mainjinia wadharaulike. Yani imemfanya kila mtu aonekane kuwa ni hovyo. Ukikaa ukamwangalia kaka huyo jamaa Girishoni, anakaa anawaambia waandishi wa habari eti hakuna hivi, kuna mtu anajua waandishi wa habari kama mimi. Yani amefanya, yani na wako pale na wanamwambia kwamba tumenyimwa uhuru, kama tungepewa tungeweza kuripoti kama CNN. Kwa amefanya taifa zima tuonekane kuwa wajinga, tunadharaulika. Tukikaa kimya tutaonekana kuwa watu wa ovyo sana. Kila mtu amefanywa kuwa kibaraka, sio viongozi wa dini, sio sijui viongozi gani. Yani watu wachache sana wamebaki kuwa na msimamo wao. Kwa hiyo hii ngoma mzee, hii ngoma istulie. Yani tuko mahali pazuri. Tanzania mpya imeshazaliwa na kila mtu achague upande. Kila aliyechagua upande ajue kwamba historia itamkumbuka. Na jamani, unajua teknolojia bana huwa inatunza kumbukumbu. Polepole alisema tunatunza hizi kumbukumbu. Kuna watu. Ipo siku isiyokuwa na jina. Tutaorozesha majina yote. Na kila mmoja atapata haki yake. Tanzania ni nchi ya pekee. Haifanani na nchi nyingine yoyote. Ingekuwa sio ya pekee wasingekuwa wanaingangania. Rasilimali zetu zinaliwa, maisha yetu tumenyang'anywa, hatuioni kesho yetu. Yani hakuna auoni future ndani ya taifa lako. Leo watu wasingekuwa wanakimbia. Yani leo watu singekuwa wanatoka eti unaenda kwenye nchi nyingine, unaenda kukaa huko. Why? Tungekuwa tunakuja kutembea tu alafu unarudi unakaa zako nyumbani unapiga kazi. Unajua kuna madini, unajua kuna maji ya kutosha. Yani Tanzania ni uchague unataka kufanya nini. Sio kama Misri eti au Israeli wanakuwa wana kitu kimoja tu. Yani sisi unachagua. Sawa? Nchi gani utaenda uende eti uchague eti aidha niwe mvuvi au niwe mkulima au niwe mchimba madini au niwe sijui pota wa kupandisha watu milimani, au basi niamue tu kwenda kuwa tour guide, au niamue, yani ni nchi ambayo ni kama buffet yenye kila kitu, ni wewe uchague uwe nani. Alafu leo ndio tunaishi maisha ya umaskini, watu hawana dawa, walimu wanafundisha, wale jamaa wanateseka hujapata kuona. Ndio maana wakipewa michongo ya kwenda kuiba kura na kutiki kura zile, wanaona kama ndo kazi ya maana sana. Sijui kaka nani Kanurazi kama mwahi kuona walimu wanapoenda kusaisha mitihani, wale jamaa wanateseka mbaya kabisa. A noble professional ambayo ilikuwa inaogopwa, mwalimu anaheshimika, mwalimu anaonekana kuwa mtu wa maana, lakini leo anatembea mtaani hakuna mtu anajali. Madaktari, watu wamekuja kudharaulika. Yani watu ambao walikuwa ni professional ambayo sisi tutakiwa sasa hivi tu tunatoa watu tunapeleka kwenye nchi nyingine, wanaenda kufanya kazi huko. Angalia Watanzania wanaenda kushiriki Olympic huko. Leo hii hawawezi kuja kushiriki nyumbani, ni Watanzania wanaenda kuzipa heshima nchi nyingine. Sisi tunabaki na ujinga tu, na watu unaenda kumpeleka sijui Baba Levo anaenda kufanya nini bana? Matondogoso wewe mdogo, mtu ambaye exposure yake ile wale wanaopeleka wanaosafisha makontena ndo wamempeleka Dubai. Kaandika barua ndefu kweli kwa Trump, Munalavu, hapo kamweka pale polepole, kawaweka watu kibao, ambia njoo tusaidie Trump. Bonge la yule binti anaipenda nchi yake. Sisi tupelekeni, yani tutagi. Umesema nani ameandika? Yule Munalavu ameandika barua nzuri sana ya kwenda kwa Trump ya Kiingereza, alafu ndefu, kamweka polepole pale Tundu Lissu na yule kijana, kwamba tunahitaji msaada. Hawa watu wote tunavyoongea hivi wako ndani wametekwa. Yani barua yule binti anaipenda nchi yake. Yani katika watu maarufu ambao wamesimama na nchi, Munalavu amesimama na nchi. Yani yuko vizuri. Anajielewa. Mimi nakwambia hivi, yani anatumia maarufu yake vizuri. Nimetoka kuangalia saizi Venezuela mtaani. Achana na hiyo mtaani. Watu walivyo na furaha, utazani wameambiwa kwamba pepo imedondoka pale. Sasa ndio hapa mjifunze kitu kimoja wa Tanzania, kwamba tunaopiga kelele ni wachache sana, lakini siku ya neema ya kushangilia watatoka wengi, wale waoga wote. Sisi tunaopiga kelele hapa ni wachache kweli, tunawatetea wale mamilioni 60 walioko nyuma. Kwa hiyo tusikate tamaa. Hata haya ma live mengine yanayotutukana, tusikate tamaa, ni kupatanisha tu, twende moja kwa moja. Tuko vizuri, tunashinda. Hii ni neema imekuja kwa kweli, ni kitu kimoja. Hii ya kumnyofoa mmoja, hii jamani tuiombeeni, tuipigieni dua. Mimi leo live yangu nilipiga
piga dua ya kufa mtu Mkristo na Muislamu. Nikamleta yule shehe anayepigaga yale mazindiko, yule anayefunguaga live, yule Kabusi, piga ya kufa mtu pale, na Marcos naye akatandika. Nakwambia hii twendeni nayo saa hizi. Yani hawa watu wanatoka, yani tujipeni ushindi hapa. Mmeziona live zao leo, utazani wana msiba, wanashindwa wafurukutie wapi. Maana ukijiuliza Maduro Kweka wako nje. Hawana hamu. Sole, nimekuingilia. Endelea. Aila neno kaka, sawa bwana, ni furaha wote tunayo hiyo babu. Na mimi basi nimalizeni niwape nafasi na watu wengine. Mimi leo nimefurahi sana. Brother hujui, brother kuna siku tunaenda kucheza makombolero pale Bongo bwana. Dadeki nitafurahi sana. Mimi Samia akiteketea. Brother, alafu tunaingiza kwenye historia. Kama tunavyosoma historia ya mkoloni, tunasoma na historia na Samia, Mafwele, Abduli na watu wake. Kila mtu tunawasoma na Machawa. Unasikia Kadizo? Kila mtu atafikiwa kwa wakati wake. Nigeria walifikiwa na Machawa ndani. Na hawana hela, wanapewa buku 5. Tunawaza. Ngoja ngwambie, mimi nawaza. Okay. Venezuela na intelligence yao ilivyo vizuri. Maana tusidanganyane, Venezuela wanajeshi kali kushinda. Wale jamaa wana uwezo. Kama yule amebebwa ndani ya dakika 126. Unanielewa? Dakika 126 zimetosha tu kumnyakua jamaa mwenye jeshi ambalo liko vizuri. Tanzania ambaye tuna silaha zetu ziko Kariakoo, bunduki iko wapi? Hapo najua tu anacheka hapa, anacheka kimoja. Bunduki iko sio nani, sio kwa nani, kwa Msogole. Umejua formation ikafanyaje? Kapeleka jeshi Panama, akaliweka jeshi kabisa Panama, akaenda Colombia, akaweka jeshi. Kuna kanchi kengine pale Puerto Rico, akaweka jeshi. Alafu akaenda na kanchi kingine Tovulu, akaweka kambi. Alipopiga kambi ndo akalituma lile litondogoso liingie pale. Umeona? Ile tondogoso ilifika ikanyofoa faster. Umeona? Wameandika. Kaka Sama, umemsikia yule jamaa aliyetoa report? Mbona kama kweli ndege linafanana na tondogoso? Bana linafanana. Sasa kuna jamaa ametoa ripoti ile baada tu ya Trump kuongea. Aliyefuata akashika maiki baada yake akasema hivi: pamoja na mashambulizi kadhaa ambayo yalijitokeza, hakuna askari yoyote wa Marekani aliyefariki, ni majeraha madogo pamoja na ulinzi mkubwa uliokuwa umewekwa kumzunguka. Hii ni kuionyesha kwamba Marekani haizuiliki mahali popote na nchi yoyote. Nimeipenda ile sentensi. Yaani ile sentensi nimeifurahia. Yaani itosha kusema Marekani ni mwanaume. Hata akiwa rais wa dunia sasa, yule ni mwanaume sasa. Ndio maana anataka uchumi wake uwe namba 1 duniani. Yaani Marekani mpaka anajeuri. Unajue anajiamini. Huyo ni mwanaume kweli. Sasa mimi nimewaza. Sisi tusukume kete. Sasa mimi nimewaza. Dakika 126 zilinitosha kumchukua yule jamaa. Ile tondogoso likashuka pap. Samia ana dakika ngapi? Kama sio dakika 12. 12 dakika 5. Sasa mimi nimalizie tu kwa kusema hivi, kaka Nuru, ili niwache na wengine. Tumeziona salamu za Christmas Nigeria, tumeona salamu za mwaka mpya Venezuela. Basi salamu za Pasaka, yani hapo salamu za Pasaka tu basi, yani afufuke, yani Yesu afufuke na Tanzania mfufuke. Yani Kadizo unasahau kuna mtu kaambiwa akipiga raia wake anatia timu Irani huko. Mwaka ni mwaka wa salamu. Hapo jamaa anasema Happy New Year 2026. Basi bwana, acha tufurahie, popote ulipo. Unajua utuelewi au tusikii, lakini tukupigie vinanda. Na hicho kinanda unacheza ile style ya Baji Boy. Haya bwana. Tupambane. Mcheki jasusi kwanza anavyocheza kwanza. Nyamjamoro jamaa. Huyu mshikaji anaringa nyie. Kwanza ujue kabisa huyu jasusi naye anakatondogoso kadogo kale. Kwa hiyo huyu anakatondogoso kadogo. Jamaa amenenepea wapi? Jasusi la mbinguni linawalimishia kweli. Ananenepa utumwani. Jasusi unanenepa utumwani.
Babu, mwanangu ukikataa kula mtama. Hii mechi kama anavyosema Kadizo, Pasaka za miezi. Nimeona Lecho Dangu akaposti, kaweka yule mama aliyepigwa yule akatoka mimba mtoto, akaweka ile polisi la mahakamani kwa na mshanda yule jamaa mgongo. Yani kumkera Trump. Mkienda kwa Lecho Dango patam kweli zile posti. Ameweka yule mama aliyepigwa risasi akatoboka akatoka na mtoto tumboni. Na lile liaskari wakati linamkongota yule jamaa marungu pale mahakamani ya Tundu Lissu. Yani sasa hizi posti ndio inatakiwa ziende kwa Trump. Mzipeleke mpaka kwa mwanae na mkewe. Alafu mnajua mtoto wa Trump anavyosikilizwa. Kamleta Ronaldo yule mtoto, mimi nampenda Ronaldo. Kaletwa Ikulu. Sasa tukimnani na yule mtoto wake tunamwandikia na Makiingereza huko, atakwenda kwa babake, baba hebu nenda kamnyofoe huyo mama. Anamaliza watu. Tondogoso inapiga hivi. Kadizo malizia tumpe toa, maana toa basi bwana, mimi nimruhusu kakatoa aendelee, lakini wajue tu na wale machawa wote wajue kwamba tukiwa utumwani hatukondi babu, tunanenepa babu. Yaani hicho ndo kinachowavuruga kwamba mbona kama Nuruvazi kila siku anang'aa. Yaani tumeshaiona kesho. Salamu za Pasaka zinakuja. Noma sana, noma mno. Happy Easter. Shukrani sana. Ndugu yetu Twaha, lakini sio Twaha Kiduku, Twaha Mwaipaya, karibu. Asante. Mimi huwa nina kawaida ya kusikiliza sana kwa sababu yani nilikuwa naliangalia ile mdudu. Bana wamefanana na ile helikopta. Photocopy. Endelea. Alitandagoso. Karibu asante. Ukiona mudi ya Watanzania siku ya tarehe 29 jinsi ambavyo ilikuwa Tanzania, ile furaha ya vijana unawaona barabarani, maandamano yanavyoanza, jinsi ambavyo walikuwa wanafurahi kuchoma vitu vyao, kuchoma kodi zao, ulikuwa wana enjoy kabisa kufanya vile, na walikuwa wanafanya kitu ambacho wanakipenda. Kwa hiyo jambo lolote likitokea Tanzania, hata ukisikia fununu kama Samia anaumwa au Mwiguru au Jenista amekufa, unaona watu wanaenjoy, wanafurahi. Wamefikia hatua ya mwisho kabisa, kwa sababu ukiona nchi ambayo tunaishi kila siku geti likitikisika watu hawalali, watu wanaweza kuchukuliwa. Kwa mfano kama ndugu yetu TikToker Nicodemus. Unajua Nicodemus, mimi kila nikimfikiria Nicodemus ananiumiza sana, kwa sababu kati ya vijana wenzetu ambao walifanya kazi nzuri sana tarehe 29 ni Nicodemus. Alifanya kazi njema kabisa, mapema kabisa, na alifanya kazi kama ambavyo wengine walikamatwa na kupewa kesi ya uhaini. Basi alitakiwa naye jinsi alivyokamatwa apewe kesi ya uhaini. Kwa hiyo polisi wahuni wamemshikilia, wamemkamata ofisini kwake, video zimeonekana wanavyomchukua, lakini mpaka sasa ndugu zake wamezunguka vituo vyote vya polisi, hawataki kusema yuko wapi. Sasa uhuni kama huu ndio maana Watanzania wanaona bora litokee lolote, mtu yoyote aje mwenye nguvu. Hata Tesha alivyojitokeza watu walimpenda kwa sababu nchi imefika pabaya sana. Lakini niwaambie Watanzania tuna kila sababu, yani sisi tuna nguvu sana kuliko mtu yoyote. Yani sisi tukiamua hata kesho, yani sisi tukiamua hata, tuko wengi, hata tarehe 29 tulikuwa tumeshamaliza sema wabinafsi wanaowaza chakula, wabinafsi wanaowaza madem zao waliokuwa wamejifungia ndani. Yani tulikuwa tumeshamaliza zamani. Yani sasa hivi tulikuwa tuna enjoy, lakini tuache ubinafsi. Yani ikitokea tena fursa kama ya tarehe 29 mapema tumaliza, tusimsumbue Trump. Yani tarehe 29 Trump alikuwa anatakiwa atushukuru, ongeleni sana Tanzania nyinyi mlishofanya wenyewe. Sasa hivi ndugu yangu, tulifanya kazi nzuri sana tarehe 29, lakini ikitokea tena fursa kama ile tukikukuta huko ndani, kwa kweli tutakuchapa viboko isiyokuwa na idadi, kwa sababu utakuwa umetukosea sana. Lakini tutashinda. Yani kitu cha msingi ambacho Watanzania watakiwa wafanye kwa sasa, licha ya kazi nzuri ambayo tumeshafanya, huu utekaji unaoendelea ni hatari sana. Yani huu utekaji sasa hivi anayeongoza nchi ya Tanzania ni polisi. Yani polisi ndio wanaamua nani aishi, nani aamke kesho, nani aonekane mtaani, nani apotezwe. Tukishafika kwenye hali kama hii, inapaswa tupambane sana kwa nguvu zote, tusibweteke. Yani kwa nguvu zote unachoweza kufanya fanya, kabla hayo matumaini makubwa ambayo tunayategemea
yafike, lazima kila mtu atimize wajibu wake, kila mtu afanye anachoweza kufanya. Hivi tukiamua kwa mfano kama kesho tunataka Tanzania nzima iandikwe katiba mpya, tunashindwa nini? Yani wewe uko ndani chumbani kwako, sawa, mchana utaogopa, ile jioni utaogopa, kaa chumbani kwako, tafuta marker-pen, andika kwenye boksi, andika kwenye kitu chochote, tunataka katiba mpya, Samia muuaji, Samia must go. Chukua msumari wako mmoja, toka usiku nenda kwenye nguzo ya umeme, kapigilie, baada ya hapo rudi ndani lala. Nani atakuona kama umefanya hivyo? Chukua mkaa wako, nenda kwenye ukuta mweupe, andika Samia must go, tunataka katiba mpya, tunataka maiti zetu tukazike. Nchi nzima, kila mtu akienda shuleni, mtoto, mama akienda kazini, nani akienda sokoni, tumeandika kila sehemu, kila mtu anasoma ujumbe nchi nzima, ujumbe umesomeka kwa siku moja. Hii walitumia Nepal, kati ya vitu vingi ambavyo walivifanya, kila mmoja alitekeleza majukumu yake. Unasema mimi siwezi kutembea umbali mrefu, toka chumbani kwako nenda kaandike. Kila mmoja atimize wajibu wake. Nchi sio ya Sama, nchi sio ya Nuluvazi, nchi sio ya Mwaipaya, nchi ni ya Watanzania. Kila mtu afanye anachoweza kufanya kwa nafasi yake. Tumeshinda, lakini lazima tuupalilie ushindi, lazima tulinde ushindi, lazima tuhakikishe tunasonga mbele tukiwa wamoja. Hawa polisi mimi wananikera sana. Mnakuaje mna nguvu ya kutengeneza wajane wa kisiasa kila siku Tanzania? Hii ni Januari, watoto watakiwa waandaliwe waende shuleni, watoto ya Polepole, watoto wa Mdude Nyagali, watoto wa Deusdedith Soka, watoto wa Jacob Mlai, watoto wa Dionizi Kipanya, watoto wa Shadrack Chaula, watoto wa watu mmewateka kule. Yani kila pande ya Tanzania mmeteka. Sasa hivi watoto wanateseka. Januari mama zao wanahangaika na watoto zao, wengine mmewaua, wengine wajui ndugu zao wako wapi, maiti hamtaki kuwapatia. Mna raha gani? Nyinyi mna familia, mnashinda kazini, nyumbani mmeacha watoto, mmeacha wake. Watanzania wakiwaza kulipiza kisasi na familia zenu, hamwezi kuwa salama. Samia hatawalinda, huyo IGP bosi wenu anawapa maelekezo, hatawalinda. Mafwele hatawalinda, Molilo hatawalinda, Kuzaga Mbeya hatawalinda. Itafika stage ndugu zenu, watoto zenu watapata shida, kwa sababu mmetesa watoto wa Tanzania. Wakianza kufikiria kwamba na sisi tunaweza tukaenda kwenye nyumba ya polisi tukachoma moto tukapiga familia zenu, hamwezi kuwa salama. Lazima mjifunze kwamba hiki ambacho mnafanyia Watanzania leo, kesho wakijua kama walikosea tarehe 29, walipasa wakati nyinyi mnapiga ndugu zao risasi barabarani, wenyewe wangeenda nyumbani kushughulika na familia zenu. Msingeua watu, kila mmoja angerudi nyumbani kwake, kwa sababu mke wake angempigia simu, mme wangu rudi huku nyumbani kimewaka. Msingefanikiwa. Kwa hiyo kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, Watanzania wanajifunza mbinu nzuri za kukabiliana na nyie. Tusifike huko. Wapeni Watanzania wanachokitaka, mtake msitake. Hamwezi kukalia hiyo meza ya urais milele, hamwezi kuiba uchaguzi milele. Hizi dharau ambazo mmeziletea, yani sisi tunakuja hapa na ndevu zetu hizi tulizonazo, tunakuja hapa mnatunyima hata uwezo wa kuweza kuchagua kama mwenyekiti ka kijiji. Yani sisi hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni ujanja wote wa Watanzania, hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa unashindwa kutupatia fursa ya kuchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hizi dharau mbona ni kubwa sana hapa nchini. Kwa hiyo ndugu zangu, tusirudi nyuma, tusikate tamaa, tusizoee matatizo. Acha kwenda kwenye show za wasanii, acha kwenda kula ubwabwa wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, acha kununua chumvi kwenye duka la mtu wa CCM. Mtu wa CCM acha kwenda kwenye duka lake kumuungisha. Kwenye msiba wa CCM usiende. Tumeni salamu wasikie kama tumechukia. Kwenye msiba wa CCM hatuendi. Duka la mtu wa CCM hatununui. Nenda kanunue duka ambao nahisi hilo duka sio la mtu wa CCM. Diwani, mtumieni salamu. Tumeni salamu kwa diwani, tumeni salamu kwa diwani feki, tumeni salamu kwa mbunge feki, tuma salamu kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Tu mwenyekiti ndio tunalengesha watu watekaji. Asilimia kubwa watu waliotekwa kwa sasa wanalengeshwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi mtaani. Hapa nani mkosoaji? Vinanyosha mdole yule pale. Hatuna nguvu, hawana ulinzi, nyumba zao za kawaida, zingine za nyasi. Tumeni salamu, ujumbe ufike, tufike haraka safari ambayo tunakwenda, potelea mbali. Mimi na imani tutashinda. Na hapa kwenye mjadala hapa TikTok tuwe tuna consistency. Tulikuwa tumefanya vizuri sana hapo mwanzo, lakini sasa hivi tunakuja tunapanda, unakutana na mijadala minne yote inazungumzia kitu kimoja. Audience ni ile ile. Bora iwe watu wanaofanya mchana tuwaambie wafanye mchana, watu wanaofanya jioni wafanye jioni, watu wanaofanya Instagram na Twitter wafanye huko, lakini haturuhusu
kile ambacho kimefanyika tarehe 29, basi kila mtu atumie upepo huo kuvuruga watu. Live zimekuwa nyingi, kila live ukipanda unakwenda kusuluhisha watu. Ni vyema tu tuna live chache ambazo zinafahamika za kiharakati, watu waambiwe bwana, hapa live zitakuwa ziko 3 fulani na fulani, au live ziko 4. Tukiruhusu kila mtu afanye kinachotaka, tutaharibu hiki kazi nzuri ambayo tumefanya, kwa sababu haiwezekani mtu anakuja na live hii anavuruga watu, mtu anakuja na live hii anavuruga watu, wote anatumia content hii ya maandamano, kwa sababu unajua sasa hivi bila kuzungumzia maandamano hatuwezi kufika. Kila mtu anafanya anachotaka. Lazima tuheshimu maiti ya ndugu zetu tuliowazika siku ya tarehe 29. Lazima tuheshimu ndugu zetu ambao ndugu zao wanalia maiti hazionekani. Lazima tuheshimu Watanzania wenzetu ambao ndugu zao wametekwa. Wakija hapa TikTok wanakuja kupata faraja, wakitusikiliza waone kweli ndugu zao walikufa wakipigania nchi yao, watu wana akili timamu. Sasa ndugu zao kila siku akija hapa, mtu amepotelewa na mtoto wake, mama Polepole akisema ngoja nikawasikilize hapa, anakuja kila siku mnagombana, mara huyu kafanya nini, huyu kafanya nini. Tunawaumiza watu mioyo. Kuna watu wameteseka, wameumia. Lazima tukipanda hapa tuwe tuna mijadala ambayo ina focus na nchi yetu ya Tanzania. Sio kila mtu anaweza kufungua live akafanya anachotaka. Hiyo hatuwezi tukaruhusu kwa kweli. Ni akaunti yake, lakini kuna mambo mengi ya kufuatilia. Usitumie ndugu zetu, damu ya ndugu zetu kutuchonganisha na kila mtu afanye anachotaka. Hilo hatuwezi kuruhusu, kwa sababu tunathamini kile ambacho kimetokea tarehe 29 na kazi nzuri. Jambo la mwisho ni kukutana. Usikubali kukutana na mtu kwa mazoea ya aina yoyote, hata mwe mmezoeana kiasi gani. Usikubali kutoa namba yako kiboyaboya. Nchi imebadilika. Tukutane hapa, Mwaipaja anachangia vizuri, Sama anachangia vizuri, nani anachangia vizuri. Acha kuingia mtego wa kugawa namba yako. Tanzania njia pekee wanayotumia kuzuru wanaharakati kwa sasa ni namba ya simu, mtu wako wa jirani. Mtu anakuja kutamanisha unafanya kazi nzuri, nipatie namba yako ya simu nikuwekee laki. Kweli siku ya kwanza atakuwekea laki, lakini simu yako umeshampa, ameshajua unaishi wapi, umeshanunua umeme na hiyo namba yako ya simu, umeshanunulia umeme mara kadhaa. Wanakuja kukuchukua nyumbani kama kuku wa kienyeji. Sasa hivi tuache tamaa za muda mfupi, tufanye harakati, tumalize, tuendelee kukutana na watu ambao tumeshazoeana nao. Ukija kwenye live, panda, kama unafungua live, toa maoni yako. Baada ya hapo, jilinde, tunahitajiana. Usiamini mtu kirahisi, awe mwanamke awe mwanaume. Bora kama mwanaume tafuta mtaani kwako na eneo jingine, na mwanamke hivyo hivyo. Ukija kwenye mitandao ya kijamii, tufanye kazi yetu iliyotuleta. Tutafanya haya mambo baada ya kupata haki, nchi yetu ikitulia. Kwa sasa nchi yetu sio salama, lazima tulindane na tupeane mbinu za kulindana. Kwa hiyo kaka Sama na kaka Luluvazi, mimi niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo tunaendelea kuifanya sote, kwa sababu sio kila mtu ana consistency. Na hapa ukija haukutani na mambo ya ajabu ajabu kila wakati. Tunakutana na mijadala imenyoka, watu wanazungumza mambo mazuri kuhusu nchi yao, lakini lazima tupaswe kukumbushana mambo ya msingi ya kufanya kila siku. Tunafanya kazi nzuri sana, kazi ambayo imepoteza ndugu zetu wengi. Ukikumbuka hii kazi tunayoifanya imeua watu 10,000 tarehe 29, imepoteza watu wengi, wametekwa watu zaidi ya 2,000 kwenye utawala wa Samia peke yake. Kwa hiyo hii kazi ni nzito kweli kweli, lazima tuziheshimu damu za wenzetu waliotangulia. Ndio maana mimi kila kukicha, tangu asubuhi mpaka jioni, nina posti mambo yanayohusiana na haki. Niko tayari kupoteza kila kitu, lakini kile ambacho wenzetu wamekiamini na wamekifia siku ya tarehe 29 lazima tukiendeleze, tukienzi na tukipiganie. Lakini kila ukipanda kwenye live, ndugu yetu Nicodemus Loyole, tafadhali, amefanya kazi kubwa. Kama anakosa, polisi hawana haki yoyote ya kumpoteza mtu. Wamemkamata, wampeleke mahakamani. Kama anakosa, mahakama ina haki ya kumfunga, ina haki ya kumwachilia huru, ina haki ya kuhukumiwa kunyongwa. Kazi ya mahakama. Polisi Nicodemus Loyole, mpelekeni mahakamani. Ni Mtanzania mwenzetu, tunampenda na tutaendelea kumsemea kila wakati, kwa sababu uwanja wake Nicodemus Loyole ni TikTok. Ukienda kwenye akaunti yake, kwenye mjadala mbalimbali. Kwa hiyo tafadhali tusisahau kuwazungumzia watu ambao wanapata matatizo katikati ya haki. Hii itawapatia moyo wengine ambao wanapambana, kwamba nikipata shida wenzangu watapiga kelele usiku na mchana, wapo wa kunisemea. Itatia moyo wengine ambao wanaendelea kupambania nchi yetu ya Tanzania. Kwa mimi niseme asante, usiku mwema kwa wale ambao wanalala, asubuhi njema kwa wale ambao wanaamka. Wale wachawi, endeni kukaba CCM, kabeni. Yaani wewe kama mchawi, nenda kwa nyumba ya CCM, kaba, peleka shambani, ulimisha kabisa. Asante. Na mimi ni waage ni Luluvazi
Mimi mwenyewe sina Mimi ngoja niwaage. nilikuwa nataka nimalizia hao watu wachache wachangie ambao hawajaingia hapa juu. Nimefurahi sana kwanza kwa hii kitu ya Trump, inafurahisha. Na kuna sehemu nimesoma anasema kuna wengine wanaokimbia kwenda kushtaki kwa Putin. Anasema yeye haogopi mtu atatia timu popote pale atakapotaka. Anasema yeye haogopi. Kwa hiyo wao UVCCM msijikite kwa Putin. Putin ameshapewa onyo tayari. Watu wanakimbilia Putin, wanakimbilia China. Hakuna nchi ambayo haipendi vita kama China. China inapiga mikwala ikajihusisha na kupigana. China subutu. Nani ameshasikia China imeenda sehemu kunyofoa mtu? China haina mpango huo, inataka mkwanja kuja kuchukua Tazara, mpe miaka yake 30 au ndoa China. Swala la kwamba China eti yenyewe itume tondogoso, hakuna, mtasubiri sana. China haina hiyo. China inataka hela tu. China mmeona nini? Tazara miaka 30 au ndoa China. Wa Marekani wenyewe wanataka demokrasi, mtu muishi vizuri. Nyie mwenye maimani ya